Buni sana. Leo tuko tumekuja kumwona mzee wetu Pastor Simeo Makunja. Tumekuja ofisini kwake hapa South Nyanza Conference ofisini headquarter, na tutaenda kumsikiliza maneno machache, tena kutuambia uzoefu wake wa kazini, lakini tutaongea naye mengi sana siku ya leo. Fuatana nami katika kipindi hiki na Pastor Makunja. Pastor, shikamoo. Channel ambayo leo imeamua kuja kukutembelea Pastor. Ndio. Watazamaji wanapenda wakufahamu. Labda unaweza kujitambulisha, unaitwa nani, ili watazamaji wa Power Request waweze kukufahamu. Mimi kwa jina ni Pastor Simeo Soloma Makunja. Jina langu ni mchungaji wa wachungaji. Ya, mchungaji wa wachungaji. Pastor, unaweza kawaambia kwa sasa una miaka mingapi? Kwa sasa na miaka 64. 64. Umri wangu. Umri. Lakini katika utumishi kama pastor? Katika utumishi kama pastor, nina miaka 34. Oh, ni muda mrefu sana pastor. Unaweza kusemaje kuhusu namna ulivyohudumu kwa miaka 34 kama pastor? Changamoto gani umekutana nazo, makwazo, magumu, na kuna kipindi uliona nini katika utumishi wako kwa miaka 34 kama pastor? Kwa miaka yote hiyo nimepitia mengi katika maisha na katika utendaji wa kazi. Katika utendaji wa kazi, kitu ambacho napenda kusema kichema ambacho nakiona Mungu ametendea ni kwamba Mungu, kwa kuwa yeye ndiye anagawa vipawa, basi amenigawia vipawa ambavyo navitumia kwa uaminifu. Mmoja wapo vipawa nilivyo navyo ni kipawa cha huduma ya kutoa huduma za uponyaji, na huduma hizi nikiangalia zimekuwa sana. Kumbe sio kuponya tu, bali ni kumtamkia chochote mtu kinakuwa, mambo mema yanakuwa. Lakini Mwenyezi Mungu aliniambia kwa njia ndoto, kaniambia usije kumtamkia mtu mabaya. Hilo ndio alinionya mapema, mtamkie mema tu mtu. Na naikwaye ni kweli, kona zote niko zunguka, watu wamebarikiwa sana sana, kiuchumi wamebarikiwa, kindoa wamebarikiwa, kimaisha wamebarikiwa sana, hata kwenye kazi ya Mungu wanabarikiwa. Huwa natuma na ofisi ya konfe ya jimbo, wananituma kwenda kutuliza ghasia kwenye makanisa mengine huko. Hata Pandagira nimekwenda, wanakumbwa na wachawi na kima, napita kule natuliza ghasia. Mpaka sasa kazi imetulia, watu wametulia kabisa, wanaendelea kusoma, wanashinda mitihani, wanaendelea. Hiyo kwa kweli nimeona mafanikio makubwa ambayo Mungu ananitumia kwa kazi yake. Na nikiombea mtu chochote kile kinakuwa. Chochote. Sio magonjwa tu peke yake. Mimi si wa magonjwa peke yake. Lolote lile nitakalo mtamkia linakuwa jema. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kunipatia karama hii ya pekee ambayo naiona imekuwa sana katika maisha yangu. Alafu katika kazi hii naifanya, karama zote nilizo nazo, karama ambayo wengi wao wamevutwa sana nayo, ni karama hii ya kuwahudumia watu katika mambo haya ya kiroho, kufunguliwa kwao, walio na ugonjwa wanapona. Yaani kimtamkia mtu kwamba kama ni mgonjwa, kimtamkia kwamba pona kwa jina la Yesu, anapona. Iwe ugonjwa aina gani. Wengi wanafikiri kwamba mimi nahudumia watu walio na mapepo peke yake. Hapana, mimi si mtu wa mapepo peke yake. Unajua mapepo yote yanaletwa, mapepo yote yanapojaa kwa watu, huwa inasababishwa na sababu ya dhambi. Mtu ametenda dhambi au yanaweza kaa kuvamia tu, hata kama hujatenda dhambi anakuvamia tu. Funga kabisa. Alafu mapepo yale, nikajifunza kitu kwamba mapepo
mapepo ndio wajumbe wa shetani ambao amewatumia walioanguka kutoka mbinguni, malaika hao walioanguka kutoka mbinguni, basi Yesu aliwabadilisha kuwa pepo. Sasa alipobadilisha kuwa pepo, basi ndio wanatuletea shida, ndio wanatuletea kutenda dhambi. Kwa mwanadamu asingetenda dhambi kama asingeanguka akakiuka kwenda kando na Mungu, hakuna mwanadamu ambaye angeweza kuwa ametenda dhambi. Lakini kwa sababu mzazi wetu wa kwanza alianguka, na aliyemdanganya ni Lucifer, na Lucifer ndio pepo la kwanza duniani hapa, basi imetuletea shida na taabu, tunahangaika sana. Mapungufu mengi yanatokea duniani hapa na kwa watu wengi kila mahali. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba alimtuma Yesu Kristo. Amekuja hapa duniani kutukomboa kutoka katika utumwa huo na dhambi hizo. Tukimgeukea Yesu Kristo, sisi tunaokolewa, tunapona. Ametufia ni kwa ajili yetu. Mkimgeukea tu kuanzia leo, kimgeukia, sisi ni wa kwake na Yesu atakuwa wa kwetu, na tutendema kuu maishani mwetu. Na hilo nimeliona. Nimeliona kwa watu ambao wamemgeukea Yesu, wamebadilishwa kabisa. Sio wale ambao walikuwa vikuwa. Wale hivyo wamebadilika, na nimeshuhudia, nimebatiza mtu ambaye alikuwa mlevi kabisa, imeshindikana, lakini nikamwambia unahitaji kupona. Isime kabisa. Sasa wanafunguliwa walevi, wanafunguliwa na watu wa magonjwa mbalimbali wanafunguliwa. Kuna mlevi mmoja ambaye alikuwa ameshindikana, amebatizwa mara nyingi tu, kila akibatizwa na baadaye anarudia matapishi, akibatizwa anarudia matapishi. Siku moja akaomba kubatizwa, akamkatalia, amekataliwa mara kadhaa. Lakini nilipokuwa mchungaji wa mtaa ule, akaniambia, pasta, nisaidie nibatizwe, nataka kwenda mbinguni. Kamwambia, sana mimi niko tayari kubatiza. Nipoenda kumbatiza, nikamwapisha, kumwambia, Yesu, mapepo yote aliyemjaa mtumishi wa Mungu huyu, ninaomba yamtoke mara moja, asimrudie. Nikataja mapepo yote, Makata, Maimuna, Sharifu, Subiani, nikimbia mwache mara moja. Alidondoka pa! Alipodondoka akafunguka, mapepo yakakimbia. Kumbe mapepo haya ndio yanatuletea kuabudu kwa wafu. Tunaabudu wafu. Kumbe majina ya ukoo yanaleta shida. Yanasababisha watu wanaanguka, wanashindwa kumtegemea Kristo, wanakuwa dhaifu. Kiacha jina la ukoo, kana jina la Kristo tu, Yesu Kristo atatenda mambo makubwa sana maishani mwako. Kwa hiyo napenda kuambia watu wa Mungu, ili tuwe salama, ni kuacha majina ya ukoo, usiwe na majina ya ukoo. Kama ni majina matatu ambayo yanatakiwa na serikali kwenye vyeti vyako, ni jina la mzazi wako, yani jina lako, mzazi wako na babu yako, basi ndio linakuwa la mwisho. Yani jina lako, alafu nafuata jina la baba yako mzazi, alafu nafuata jina la babu yako aliyemzaa baba yako, basi. Lakini ukisha kujiingiza kwenye uabudu miungu huko na mizimu, basi utajikuta utasumbuliwa sana nguvu za giza maishani mwako, moto unasumbuliwa. Na hilo ndio linasumbua watu duniani hapa. Ndio maana watu wanaenda kuabudu makaburi, watu wanaenda kuabudu watu waliokufa zamani. Ndio maana hata kuna Freemason, ile kitu inaitwa Freemason na vitu vingine, vitu vingi vingi. Lakini kumbe tukisimama upande wa Kristo tukamfuata, tayari sisi ni washindi tu. Hakuna dhambi ambayo itakayo tugangania. Dhambi zote zitaenda kwa wale ambao wamemkataa Yesu Kristo. Ndiko zitaka kukaa huko na madhaifu yote. Tamgeukia Mungu, kila anatuambia tunatekeleza. Kituambia tufanye hivi, tuache haya, tunafanya. Lakini sasa kwa kuwa hatuisikii sauti hiyo, basi matokeo yake tunajikuta tunataabika sana. Ninachowataka watu wa Mungu, hebu tumgeukie Kristo, tumtembee na Kristo. Amina. Mchungaji, umeongea mengi hasa mazuri na yale ambayo Mungu anaendelea kukutumia kupitia kalama aliyokupa. Na ninamjua Pastor Makunja
Niliwahi kusikia ukitoa huduma zingine hizo za kuombea mapepo, watu walioshindikana, kuna mtu ushe kumwombea alikuwa na ukimwi akapona. Hebu hapa watazamaji wa Power Request wanatamani wajue ilikuwaje huyo mtu ulimwombea, alipima kabla, alikuja anajitambua, ulipomwombea ilikuwaje? Hebu watazamaji wasimulie kidogo ilivyokuwa na ilikuwa mwaka gani ambayo maombi yako yaliweza kupita na Mungu akaruhusu kumponya huyo mtu ukimwi aliyokuwa nao. Kwa kweli sio ukimwi peke yake. Nimehudumia watu wengi katika magonjwa mbalimbali. Hata homa ya ini. Kila magonjwa Mungu anatenda, mradi ujisalimishe kwa Kristo, si kulazimishwa. Kwamba je niko ngulakuba usipojisalimisha kwa Kristo, maombi yale huwezi kupata huduma hiyo. Wako wewe mwenyewe unasema nataka niombewe, nataka nipone, nimempokea Yesu kwa Bwana mkozi wangu. Ndipo huduma zile zinafanikiwa, zinafaulu. Kwa hiyo wale wote walikuwa wanakuja kuombewa na mimi ni wale ambao wanajisalimisha kwa Kristo. Nawauliza kabla hata sijawaombea, naanza kuwauliza, je, umemkubali Yesu kwa Bwana mkozi wako? Basi namuonyesha madhaifu mengi ambayo yanaweza kuwa kwa mwanadamu. Akiamua kuyaacha hayo, basi atafunguliwa. Sasa katika masuala ya ukimwi, sio mmoja. Nimehudumia watu wengi wanapona ukimwi, wengi sana. Kwenye mikutano ya hadhara, nilienda Ukerewe mara kadhaa, nafanya mahubiri ya hadhara wiki tatu, kila mahali nimeenda. Na nimeenda kule kule Nasio, nimeenda kule Kamea, nimeenda kule mtaa Mtunguru, nimefanya mahuduma. Kazi ya Mungu inafanikiwa sana. Na karibu wote walikuwa wanakuja kuombewa. Siku moja kulikuwa na mkutano mkubwa kabisa. Basi kulikuwa mkutano mkubwa, wakanituma kwenda Ukerewe kwenda kuhubiri kule. Kulikuwa na wakati ule huyu mtabi na wenzake walikuwa wameniacha kabisa. Sasa Ukerewe watu wengi waliingia kwenye makanisa yaliyoanguka. Wengi sana. Basi wakanitaka niende kufanya kazi kule. Mwenyekiti akiwa nani, Pastor Machage, ambaye sasa hivi ni Dr. Machage, ambaye ni mzazi wa mwazini wetu wa Southern Nyanza Conference. Sasa kanituma nikaenda kule. Nilipoenda kufanya kazi kule, ni kweli watu walikuja wengi. Nilikuwa nafanya mara kwa siku, nafanya mara mbili mikutano, jioni na usiku. Jioni na usiku nafanya mikutano. Watu walipona wengi, na ukimwi unapona. Watu ambao dawa zilikuwa zimeharibika zinarudi. Zilikuwa zinarudi. Kwa hiyo Mungu alitenda mambo makubwa kabisa. Mikutano watu wote wakawa nakuja, hata sehemu zingine mikutano mingine ilikuwa inakuwa kama watu wamehama. Masaa mikutano watu wanahama na kuja kwa mikutano wangu. Kero ilikuwa imejaa vikundi, yaani mikutano imewekwa sehemu mbalimbali. Lakini watu walipona. Ukimwi ninaweza kusema vitu vichache vilivyo vinavyogusa tatizo la ukimwi. Nilienda kuhubiri Magu. Nilipoenda kuhubiri Magu, ilichotokea, alikuja mtu ana matatizo ya ukimwi. Basi nimuita, nikamhoji, nikamwelekeza namna kuishi maisha ya Kristo. Kwa kweli alifunguka, alipona ukimwi hapa. Si kwamba alichukua muda mrefu, ni mapepo, ukimwi ni mapepo, yanatoka tu, yanaondoka na madawa magonjwa hao. Akapona pale Magu, na alafu alipopona akamgeukia Mwenyezi Mungu 100%. Na alafu pia mmoja alikuwa ameharibika uso wake, rangi ile ya mweusi, alikuwa mweusi. Alafu kumbe shetani amemfanya na mmharibu, akawa na kama zeruzeru. Alipokuja nilimhudumia, nikakemea, akabadilika,
akawa na rangi yake ile ya zamani. Hiyo nalo namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kuna kama kwa kuwa umegusa swala la ukimwi. Na ukimwi hilo yani kila wakati mahali ambapo mtu ambaye muathirika akija na muhudumia, hata pale muadui, mama mmoja alikuwa na ukimwi, kaniambia pasa naomba nipone. Kamwambia sasa njoo, nikamwombea. Kwanza ni mwoji. Ipo mwoji, nikamwambia je, uko tayari kuishi hivi? Akasema ndio. Basi sema kwa Yesu kwamba niko tayari Yesu kuishi hivi. Akasema, akaapa mbele za Yesu. Nikamwombea. Ukimwi ukatoweka mara moja. Amina. Kwa hiyo ndicho napenda kutoa ushuhuda kidogo hivyo. Amina. I say pastor, tunashukuru sana kupitia uongozi wa Power Request. Nashukuru sana kwa muda wako ambao tumeongea machache mawili. Lakini kwa kumalizia sasa, naomba utubariki na ombi. Hasa watazamaji wa Power Request wabarikiwe wanapoendelea kutazama vipindi mbalimbali, waendelee kubarikiwa. Lakini wale wenye mahitaji wasisite kuomba, kama ulivyoshuhudia kwamba Mungu anaponya. Basi umalizie na ombi la kutubariki Power Request, la kubariki watazamaji, lakini waendelee kufuatilia channel yetu ya Power Request. Karibu sana pastor. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu uliyeumba mbingu na nchi, utawalaye milele na milele, wewe uliyenipatia karama hizi ambazo zinatenda kazi ndani ya kanisa lako, nakushukuru sana, maana na watu wengi Bwana mbinguni unawahudumia. Amina. Unawahudumia halafu unawabadilisha, wanakuwa cha Mungu, unawageukia wewe Yesu katika ulimwengu ambao sasa hivi unaanguka. Watu wanataka madhehebu yote yanataka kuunganishwa kwa dhehebu moja, makanisa moja. Lakini Kristo, kuna watu wako ambao matenga kabisa. Hawa watapata uzima milele. Amina. Ninaomba Yesu Kristo, hebu saidia kanisa lako lisonge mbele. Na kuomba Mungu wa mbinguni, watu wengi wanapokuwa wanakimbilia kwa ajili ya huduma mbalimbali. Baba mbinguni, nakuomba jisalimishe kwako, alafu wafanye kwa vyombo vyako vya kutendea kazi. Amina. Ninaamini Mungu wa mbinguni anatenda, wala utawaacha watoto wako. Mungu wa mbinguni, sisi umetuita ndani ya shamba lako, sio kubweteka tu, kufanya kukaa chini na kukaa tu na kusema mimi nitajiri nimekuwa hivi. Hapana. Wewe umesema tunapokuwa tumegeukia wewe, unatufanya kuwa uvuvi wa watu. Na sasa Mungu wa mbinguni, nakuomba fanya watoto wako waweze kuwa uvuvi wa watu. Amina. Watu wengi waje kwako Baba mbinguni. Amen. Tenda hivyo Mungu wa mbinguni. Amen. Asante kwa kuwa umesikia. Amen. Mungu mkuu, naomba tufanye dhambi kome kabisa maishani mwetu, tufanye katika uzima milele. Kwa jina la Yesu mkozi naomba. Amen. Amen.